la KTDA Kuapa kuongeza malipo ya majani chai. Katika hatua kubwa ya kupunguza mzigo uzalishaji wa majani, shirika la KTDA kupitia kwa mwenyekiti Enos Njeru ametangaza kuwa wakulima wa chai watapata ongezeko kwa malipo ya kila mwezi. Tulionelea ya kwamba na wakurugenzi wengine wa factory tuangalie vile tunaweza angalia mkulima akaweza kupata ongezeko la pesa yake ambayo anapata kwa mwezi. Most of the factory wana install orthodox machine ambazo tumeona during the previous year's bonus payment, zile factory zilikuwa na orthodox lines, wameuza ama wamelipa wakulima wao pesa mzuri. Njeru alitambua juhudi za pamoja za viwanda katika kuunga mkono wakulima wa chai, akitambulisha kuongezeka kwa bei ya shilingi moja hadi shilingi nne katika viwanda vya kijiji cha Mlima Kenya. Zaidi, viwanda katika eneo la West Rift sasa vitalipa shilingi 23 kwa kilo, ongezeko kutoka shilingi 21. Na nihakikishie wakulima, wiki hii wakulima watapata pesa ya mwezi ikiwa na ongezeko la kati ya shilingi moja na shilingi nne. Na kati ya zones ambazo zimeapprove kulipa mkulima na shilingi 25 kwa mwezi, moja wapo ni hii ya Embu. Ya pili ni Kirinyaga, kuna Nyeri, Kiambu na Muranga. Na wengine pia na huko upande wa West nao wameangalia vile wataongezea, wengine wameongezea na shilingi 2 kafika 23. Zaidi, Njeru amezungumzia wasiwasi kuhusu utegaji wa mbolea, akihakikishia wakulima juhudi za shirika katika kupata mbolea mwezi huu. Amesisitiza kuepuka kuchelewa kuliko ilivyokuwa mwaka wa nyuma na kuhakikishia kuwa mbolea itapatikana ifikapo Juni kwa bei nafuu kupitia ushirikiano na serikali ya kitaifa. Hile njia moja ambayo ama hatua moja ambayo nachukua ni ku make sure fertilizer ya mwaka huu tuna advertise this month. By end of this month itakuwa advertised, ndio process yote ambayo itataka kufuatiliwa ifanyike kwa njia ya utaratibu, na to make sure fertilizer imefika mwaka huu mapema iwezavyo na isipitishe mwezi wa sita. So by May, June, we expect this year's fertilizer to have arrived in Kenya. Martin Masharia, Look Up TV.